Hamjambo wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Jina langu ni Lilian Mulimi. Funzo ni sarufi, mada ni matumizi ya kiambishi ki, na kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi unafaa uweze kueleza matumizi ya kiambishi ki. Kiambishi ki. Matumizi ya kwanza ni ki ya hali ya kuendelea. Ki ya hali ya kuendelea. Matumizi ya kwanza ni ki. Kuna ki. Ki, matumizi ya kwanza ni ki ya hali ya kuendelea. Ki ya hali ya kuendelea. Hii ni ki ya aina gani? Hii ama ki ya hali ya kuendelea huonyesha hali ya kuendelea katika wakati uliopita, wakati ujao na pia wakati timilifu. Kwa hivyo, ki ya hali ya kuendelea huonyesha hali ya kuendelea katika wakati uliopita, wakati ujao na wakati timilifu. Kwa hivyo, ki ya hali ya kuendelea huonyesha. Huonyesha ki ya hali ya kuendelea huonyesha hali ya kuendelea katika huonyesha hali ya kuendelea katika wakati uliopita, wakati ujao na pia wakati timilifu. Wakati ujao, wakati uliopita. Wakati uliopita, huu ni wakati upi? Huu ni wakati, ama wakati uliopita hueleza kuwa jambo lilifanyika muda mrefu uliopita. Wakati uliopita huonyesha kuwa jambo lilifanyika wakati au muda mrefu uliopita, na wakati uliopita hurejelewa kwa kiwakilishi li. Wakati uliopita hurejelewa kwa kiambishi, hurejelewa kwa kiwakilishi li, hurejelewa kwa kiwakilishi li. Mfano katika sentensi unaweza sema mvua ilikuwa ikinyesha tulipowasili shule. Mfano wa kwanza, mvua ilikuwa tulipowasili shuleni. Tumesema ya kwamba ki ya hali ya kuendelea huonyesha hali ya kuendelea katika wakati uliopita. Sentensi yetu hapa iko katika wakati uliopita. Mvua ilikuwa ikinyesha tulipowasili shuleni. Na tumesema ya kwamba wakati uliopita hurejelewa kwa kiwakilishi li. Mvua ilikuwa ikinyesha tulipowasili shuleni. Ki hapa imeonyesha ama ki katika sentensi yetu imeonyesha hali ya kuendelea katika wakati uliopita. Ki matumizi ya kwanza, tumesema ki ya hali ya kuendelea, na ki ya hali ya kuendelea huonyesha
hali ya kuendelea katika wakati uliopita, ujao na timilifu. Sentensi yetu ya kwanza ni iko katika wakati uliopita, na ki hapo imetumika kuonyesha hali ya kuendelea katika wakati uliopita. Mfano wa pili ni sentensi yetu iko katika wakati uliopita. Pia tumesema huonyesha hali ya kuendelea katika wakati ujao. Wakati ujao ni wakati upi? Wakati ujao hutumika kueleza kuhusu wakati unaotazamiwa kuja na kurejelewa kwa kiwakilishi ta. Wakati ujao hutumika kueleza kuhusu wakati unaotazamiwa kuja na hurejelewa kwa kiwakilishi ta. Mfano katika sentensi unaweza sema bwana harusi atakapofika. Sentensi ya pili, bwana harusi atakapofika sentensi yetu hapo iko katika wakati ujao. Bwana harusi atakapofika, bi harusi atakuwa akimsubiri. Bwana harusi atakapofika, bi harusi atakuwa akimsubiri. Sentensi yetu iko katika wakati ujao, na tumesema ya kwamba wakati ujao hutumika kueleza kuhusu wakati unaotazamiwa kuja na hurejelewa kwa kiwakilishi ta. Katika sentensi yetu bwana harusi atakapofika, bi harusi atakuwa akihiki. Hiki imetumiwa kuonyesha hali ya kuendelea katika wakati ujao. Ki yetu hapa hiki imetumiwa kuonyesha hali ya kuendelea katika wakati ujao. Pia tumesema ya kwamba kia hali ya kuendelea huonyesha hali ya kuendelea katika wakati ujao. Tumepata mfano na tumeeleza ujao na pia wakati timilifu. Wakati timilifu ni wakati upi? Wakati timilifu hutumika kuonyesha kuwa jambo limefanyika katika muda mfupi uliopita. Wakati timilifu hutumika kuonyesha kuwa jambo limefanyika katika muda mfupi uliopita. Na wakati timilifu hurejelewa kwa kiwakilishi me. Wakati timilifu hurejelewa kwa kiwakilishi me. Mfano katika sentensi unaweza sema nimekuwa nikipika chakula hiki unachokula. Mfano wa sentensi katika wakati timilifu nimekuwa, nimesema ya kwamba wakati timilifu hurejelewa kwa kiwakilishi me. Nimekuwa nikipika chakula hiki unachokula. Nimekuwa nikipika chakula hiki unachokula. Nimekuwa nikipika hii kuonyesha hali ya kuendelea katika wakati timilifu. Ki hapo imetumika kuonyesha hali ya kuendelea katika wakati
timilifu, na tumesema ya kwamba wakati timilifu hurejelewa kwa kiwakilishi me, hurejelewa kwa kiwakilishi me. Matumishi, matumizi ingine ya ki ni ki ya masharti. Tuna ki ya masharti. Matumizi ingine ya kiambishi ki ni ki ya masharti. Ki ya masharti. Ki ya masharti ni ki ya aina gani? Ki ya masharti huonyesha masharti kuwa kutendeka kwa jambo moja kunategemea jingine. Kutendeka kwa jambo moja kunategemea jambo jingine. Kwa hivyo ki ya masharti huonyesha masharti. Huonyesha masharti. Masharti kuwa kutendeka kwa jambo moja kunategemea jambo jingine. Ki ya masharti hutumika kuonyesha masharti kuwa kutendeka kwa jambo moja kunategemea jambo jingine. Mifano katika sentensi, mifano. Kuna mfano wa kwanza unaweza sema ukisoma kwa bidii utafaulu. Mfano wa kwanza ni ukisoma kwa bidii masharti. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Nimesema ya kwamba ki ya masharti huonyesha masharti kuwa kutendeka kwa jambo moja kunategemea jambo jingine. Kwa hivyo katika sentensi yetu tunaambiwa ukisoma kwa bidii utafaulu, na nimesema hii ni ki ya masharti. Katika sentensi yetu ukisoma kwa bidii utafaulu, ni sharti usome kwa bidii ili ufaulu. Lazima usome kwa bidii ndio ufaulu. Kwa hivyo ukisoma kwa bidii, usiposoma utafaulu. Kwa hivyo hiki ya yetu ukisoma kwa bidii utafaulu, ni sharti usome kwa bidii ndio ufaulu. Ndio maana tunasema ya kwamba hii ni ki ya masharti. Inategemea jambo moja linategemea jambo jingine. Ukisoma utafaulu. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Mfano mwingine ni mkishirikiana mtafaulu. Mkishirikiana. Mkishirikiana mtafaulu. Mkishirikiana mtafaulu. Ni ki ya masharti. Sharti mshirikiane ndio mfaulu. Mkishirikiana mtafaulu, ni sharti mshirikiane ndio mfaulu. Hiyo ingine ni mfano mwingine ni akija mapema atanipata. Akija mapema atanipata. Akija mapema atanipata. Ki akija
Lazima aje ni sharti aje mapema ndio anipate. Kia masharti, akija mapema atanipata, akija mapema atanipata. Matumizi mengine ni ki ya kielezi cha namna. Ki ya pia ki ya kielezi cha namna au jinsi. Ki ya kielezi cha namna, ki ya kielezi cha namna au jinsi. Ki ya kielezi cha namna huonyesha maelezo jinsi kitendo kilivyofanyika. Ki ya kielezi cha namna hueleza maelezo jinsi kitendo kilivyofanyika. Jinsi kitendo kilivyofanyika. Ki ya kielezi cha namna. Ki ya kielezi cha namna nimesema ya kwamba huonyesha maelezo jinsi kitendo kilivyofanyika. Hueleza maelezo, huonyesha maelezo jinsi kitendo kilivyofanyika. Mifano, unaweza mifano katika sentensi ya kwamba Juma anafanya kazi kivivu. Mifano. Mfano wa kwanza ni Juma anafanya kazi kivivu. Nimesema ya kwamba ki ya kielezi cha namna huonyesha maelezo jinsi kitendo kilivyofanyika. Jinsi kitendo kilivyofanyika. Na nimewapa mfano wa kwanza, Juma anafanya kazi ki. Anafanya kazi kivipi? Kivivu. Ki ni ki ya kielezi cha namna. Namna gani? Anafanya kazi kivipi? Anafanya kazi kivivu. Ki hapa ni ki ya kielezi cha namna. Mfano mwingine, wanajeshi wetu walipigana kishujaa. Mfano mwingine ni wanajeshi wetu walipigana kishujaa. Wanajeshi wetu walipigana kishujaa. Kishujaa hapa, hiki ni ki ya kielezi cha namna. Walipigana vipi? Kishujaa. Hiki ni ki ya kielezi cha namna. Mfano mwingine ni ukitembea kikonokono utachelewa shuleni. Mfano wa tatu ni ukitembea kikonokono. Ukitembea kikonokono utachelewa shuleni. Ukitembea kikonokono utachelewa shuleni. Ki hapo ya kielezi cha namna ni hiki, kikonokono. Ukitembea vipi kikonokono? Utachelewa shuleni. Utachelewa shuleni. Hiyo ni baadhi tu ya mifano ya ki ya kielezi cha namna. Ki ya kielezi cha namna au jinsi. Matumizi mengine ya kiambishi ki
ni ki ya udongo. Tumizi ingine ni ki ya udongo. Udogo. Ki ya udogo. Hii ni ki ya ina gani? Au hiki ki huonyesha udogo wa nominu. Ki ya udogo huonyesha udogo wa nominu na huleta maana ya dhalau. Huleta maana ya dhalau. Kwa hivyo ki ya udogo huonyesha udogo wa nominu. Huonyesha huonyesha udogo wa nomino na tumesema ya kwamba huleta maana ya dhalau. Hii ki ya udogo pia huleta maana ya dhalau. Mifano unaweza sema kijito chetu kimekauka tena. Kijito. Kijito chetu kimekauka tena. Tumesema ki ya udogo huonyesha udogo wa nomino. Nomino hapa ni kijito. Kijito, kijito. Hiki, hiki, hiki imetumika kuonyesha udogo wa nomino. Udogo wa nomino, kijito. Nomino ni mto. Katika udongo wa mto ni kijito. Hiki imeleta ama imetumika kuonyesha udongo wa nomino. Udongo wa mto ni kijito. Udongo wa mto ni kijito. Mfano mwingine ni kijumba hiki hakina dirisha. Kijumba. Kijumba hiki hakina hakina dirisha. Kijumba hiki hakina dirisha. Kijumba, nyumba katika udogo ama nyumba katika hali ya udogo ni kijumba. Nyumba katika hali ya udogo ni kijumba. Kwa hivyo hiki imetumika kuonyesha udogo wa nomino. Kijumba ni ki ya udogo. Ki hapo imetumika kuonyesha udogo wa nomino ambayo ni hapo. Kuna kijumba hiki hakina dirisha. Ki ya udogo ambayo hutumika kuonyesha udogo wa nomino. Mfano mwingine ni kinywele kimemea shavuni pake. Kinywele kimemea shavuni mwake. Hapo ki nywele, jina kinywele, hiyo ki ni ki ya udogo. Ki ya udogo. Ki ya udogo. Ki ya udogo. Matumizi mengine ya kiambishi ki ni ki ya geri. Tuna pia ki ya geri. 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 Hii ni ki ya geri. Hutumika kama kiambishi cha ngeli katika ngeli ya kivi. Hutumika kama kiambishi hutumika kama
cha mgeni katika mgeni ya kiwi. Hutumika kama kiambishi cha ngeli, hutumika kama kiambishi cha ngeli katika ngeli ya kivi. Mifano, kijiti kimevujika. Mifano, kijiti kimevunjika. Kijiti kimevunjika. Hii ni ki ya ngeli. Mfano mwingine pia unaweza sema, mfano wa pili unaweza sema, kiatu changu kimeraruka vibaya. Kiatu changu kimeraruka vibaya. Kimeraruka. Hii ni ki ya ngeli. Ki ya ngeli. Pia unaweza sema kitabu chake kimepotea tena. Hiyo kimepotea. Hiyo ni ki ya ngeli. Matumizi mengine ni ki ya kiwakilishi. Tuna pia matumizi mengine ni ki ya kiwakilishi. Matumizi mengine ni ki ya kiwakilishi. Na ki ya kiwakilishi hutumika kama kiwakilishi katika ngeli ya kivi. Ki ya kiwakilishi hutumika kama kiwakilishi katika ngeli ya kivi. Kwa hivyo ki ya kiwakilishi hutumika, tumesema ya kwamba hutumika kama kiwakilishi, hutumika kama kiwakilishi katika ngeli ya kivi. Hutumika kama kiwakilishi katika ngeli ya kivi. Mifano katika sentensi unaweza sema kitabu cha Rehema ki mkobani. Mifano, unaweza sema kitabu cha Rehema Kitabu cha Rehema ki mkobani. Hii ni ki ya kiwakilishi, na tumesema hutumika kama kiwakilishi katika ngeli ya kivi. Katika sentensi yetu, kitabu cha Rehema ki mkobani. Hii ni ki ya kiwakilishi. Mfano mwingine unaweza sema kikulacho ki nguoni mwako. Kikulacho kiwakilishi. Pia mfano mwingine unaweza sema kiti kipya ki sebuleni. Hapo ki sebuleni, hiyo ki ni ki ya
kia kiwakilishi, kiti kipya ki, kiti kipya ki sebuleni. Hiyo ni ki, hiyo kiti kipya kio ki sebuleni. Hiyo ki ni kia kiwakilishi. Matumizi mengine ni ki ya kivumishi. Tuna ki ya kivumishi. Kivumishi. Hii ni kia ina gani? Kia kivumishi. Mifano katika sentensi. Kia kivumishi huu. Kia kivumishi. Nitawapa mifano. Mifano katika sentensi unaweza sema Abdi amemwoa msichana wa Kiarabu. Abdi amemwoa msichana wa Kiarabu. Abdi amemwoa msichana wa Kiarabu. Hiyo Kiarabu. Hiyo ni ki ya kivumishi. Unaweza sema pia mfano mwingine unaweza sema mkahawani mle mnapika chakula cha kisasa. Mkahawani. Mkahawani mle mnapika chakula cha kisasa. Hii ni kia kivumishi. Kia kivumishi. Pia unaweza sema jadoni huibwa nyimbo za kitamaduni. Hiyo kitamaduni. Hiyo ni kia kivumishi. Hiyo kitamaduni. Unaweza sema jadoni huibwa nyimbo za kitamaduni. Hii kitamaduni. Hii ndio kia kivumishi. Kia kivumishi. Kwa hivyo tumeweza kuona baadhi ya matumizi ya kiabishi ki. Tumesema ya kwamba kuna matumizi mbalimbali ya kiabishi ki. Tumeona kuwa kuna kia hali ya kuendelea, kuna kia masharti, kuna kia ya kielezi cha namna, kia ya udogo, kia ya geli, kia ya kiwakilishi na kia ya kivumishi. Pia unaweza ulizwa katika sentensi, nitawapa zoezi ama nitauliza swali moja, ubainishe matumizi ya kia katika sentensi ifuatayo. Swali ni ukisoma kwa bidii utafaulu. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Ukisoma, hiyo ukisoma kwa bidii utafaulu. Na niliwapa mfano huo huo tu, ukisoma kwa bidii utafaulu. Hiyo ukisoma kwa bidii utafaulu. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Ukisoma kwa bidii utafaulu. Hiyo ni kia ina gani imetumika hapo? Hiyo ni kia masharti. Pia unaweza sema kigombe chake kimekonda sana. Kigombe chake kimekonda sana. Hiyo kigombe, hiyo ni matumizi ya ki katika hiyo sentensi ni ki ya udogo. Ki ya udogo, hiyo ni ki ya udogo. Ukitumia vitabu vya marudio unaweza pata zoezi mbalimbali, unaweza pitia. Iwapo kuna swali pia waweza kuuliza, na hapo ndipo kipindi, ama ukipata swali pia waweza kuuliza. Na pia kuna swali lingine pia, usoma kimoyomoyo ili soma kimoyomoyo ili usimuamshe mtoto. Mama alinishauri. Hapo ki ni kia kielezi. Shukran wanafunzi. Hadi siku nyingine, kwa heri.